Vicente. Thank you.
Tuombe. E Mungu, kwa huruma yako unazipumzisha roho za waamini wako. Tunakuomba ulibariki kaburi hili, mweke na malaika wako mtakatifu walilinde, na huyu mtumishi wako Baba Abate Placidus Nunguja ambaye mwili wake ukazikwa humu, roho yake uiondolee na vifungo vya dhambi ili afurahi ndani yako pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu Kristo, mioyo yetu. Bwana Yesu alisema, mioyo yetu isihangaike. Nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Ninakwenda kuwatengenezea mahali. Nitakuja tena niwachukue kwangu, mpate kuwapo nilipo mimi. Basi baba yetu Abate Mtungia tunasema kwa heri, maana mwili wako unarudia udongo ulikotoka, lakini kwa roho yako tunasema mpaka kuonana tena kwa Bwana wetu Yesu Kristo katika raha ya milele. Amen. Sasa wekeni jeneza la Abate Placidus Nunguja ndani ya kaburi tulilo bariki. Wakati jeneza linaingizwa katika nyumba yake ya milele, watawa tunaomba kuimba wimbo maarufu wa Sipe, unipokee e Bwana. Unipokee Bwana. Oh,
Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu aiburudishe roho yako na umande wa mbinguni. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu aiburudishe roho yako kwa harufu nzuri ya mbinguni. Amen. Abate Prascus, wewe ni uvumbi, utarudi kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufua siku ya mwisho. Amen. Mungu, roho za waamini wako zapumzika kwako. Ubariki msalaba huu utakaosinikwa juu ya kaburi hili. Na umjalie mtumishi wako Abate Prascus Mtunguja, ambaye mwili wake utalala ndani ya kaburi hili, ufufuko ambao mwanao amemwaidia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Uandikwe ishara ya Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, amani kwako. Amen. Ndugu zangu, Yesu alisema, mimi ni ufufuo na uzima. Anisadikie mimi atakuwa mzima hata baada ya kufa. Na kila aliye mzima na kunisadiki hata kufa milele. Basi tumuombe baba yetu Prascus Mtunguja tunayemfanyia mazishi yake leo. Bwana Yesu umjalie uzima wa milele, ee Bwana. Mkaribishe katika kundi ya watakatifu wako huko mbinguni, ee Bwana. Watulize ndugu jamaa na marafiki waliofiwa, ee Bwana. Tudumishe wema na hisani kati yetu, ee Bwana. Kuimarishe upendo na amani kati yetu, ee Bwana. Uinue mioyo yetu itamani kufika kwako mbinguni, ee Bwana. Ee Bwana, umjalie baba yetu Prascus huruma yako, asipate adhabu kwa sababu ya matendo yake. Maana yeye alijitahidi kutimiza mapenzi yako, na kama vile imani ya kweli ilivyomuunganisha na waamini hapa duniani, hivyo pia huko mbinguni huruma yako imweke katika jamii ya watakatifu. Namba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Sasa ni utaratibu wa kuweka udongo kwenye kaburi. Baba Priori aanze na tunawakaribisha kwa shamu maskofu na baba Priori waliopo nao wasogee hapa. Naomba washamu maskofu wasogee hapa, na Priori waliopo maskofu wote karibuni. Okay. Wapriori kwa niaba. Wapriori wote naomba. Takarani pia. Mwakilishi wa askofu Anglikana kama yupo. Makamu wa askofu Anglikana. Baba Provinciali Salvatoriani. Mwakilishi wa askofu jimbo la Tanga, wamama wakuu wa mashirika yote tawa waliopo hapa, wamama wakuu, mheshimiwa mkuu wa mkoa,
Tunaomba pia mganga mkuu wa hospitali ya Ndanda au Makrishi. Tunaomba baba mdogo wa marehemu pamoja na Father Anton na wanafamilia. Wanafamilia. Baba Father Anton makamu wa askofu wa jimbo la Mtwara kwa niaba ya baba Father Moya. Wanafamilia zina. Wakilishi kwa wakia majengo, paroko majengo au wakilishi. Toka Kakarani paroko, wabatuzine, soni hapa. Kati mwisho tunakaribisha kamati ya mazishi iendelee na utaratibu kwa kufunika kaburi. Wakati kaburi linafunikwa, tutakuwa na wimbo unaimbwa. Baba Abate kutoka Hanga Abate Tadei na pia Baba Abate Siegfried kwa niaba ya wamisionari. Naomba mzee asindikizwe. Niwaambia viongozi wa parokia na kate halimashauri kate jimbo la Mtwara na parokia Ndanda. Baada hapo, naomba kamati ya mazishi ijiandae kufunika kaburi.